Hizi za Pasaka, manake imekuwa wikendi ndefu hii ya Wakenya kujimwaya kila maeneo katika kupiga sherehe kwenye sherehe hizi za msimu wa Pasaka. Karibu, hizi ni taarifa za Darubini Wikendi. Tumekuandalia mengi ikiwemo sherehe za Pasaka makanisani, lakini kama ilivyo ada, tupate yaliyomo. Rais William Ruto ahudhuria ibada ya Pasaka Eldoret na kutoa changamoto kwa wakulima kuongeza juhudi katika uzalishaji chakula. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta akijumuika na waumini Mombasa kwa ibada. Idadi ya waliofariki kwenye ajali ya Migori yaongezeka hadi 9, mipango ya mazishi ya walioangamia ikianza. Na kinara wa shirikisho la mpira wa wavu humu nchini Waithaka Kioni ameaga dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi. Na mtazamaji, shukran tena za dhati kwa kuchagua taarifa zetu za Darubini Wikendi Jumapili hii ya leo. Karibu, mimi ni Kamche, Menza wa ishara ni Lensa Odingo. Karibu tuende nalo hadi tamati. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto ametoa changamoto kwa wakulima na wamiliki ardhi humu nchini kuongeza juhudi zao maradufu katika uzalishaji chakula. Kiongozi wa taifa wakati huo amewataka Wakenya kutafakari kuhusu umuhimu wa kusaidiana. Mwanahabari wetu Gishuki Washira anatukunjulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Rais William Ruto na familia yake walihudhuria ibada ya Jumapili ya Pasaka katika kanisa la AIC mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Nani hapa kiongozi wa nchi aliwahimiza wakulima kuongeza maradufu juhudi zao, akisema gharama ya maisha itapungua tu kukiwa na chakula cha akiba hapa nchini. I know we have a big debate in the country about the cost of living and how we need to reduce the cost of food, but it boils down to what we do as farmers. So as a farmer also, I came down here to look at what I can do to make a contribution to food production in our country so that we can reduce the cost of living. Rais Ruto ambaye amekuwa katika shamba lake wakati wa likizo ya Pasaka alisema gharama ya pembejeo za kilimo imepungua kufuatia mikakati iliyowekwa na serikali. I was informed by the Kenya Seed Company that they have sold an extra 200,000 bags, I think, of seed, and they tell me that we will have an extra 200,000 roughly additional acres of land under production this year. And that gives me confidence that going forward we can actually reduce the number of people who are going hungry. Aidha, rais aliwashukuru viongozi wa dini kwa kuombea amani na umoja katika taifa hili. Aliwataka wazazi, viongozi na wadau wote kuwaelekeza vijana ili wawe raia wema wa kutegemewa. We have a serious crisis of drug abuse in our nation. Parents, starting with myself, we need to look out for our children and the children of Kenya. Let's continue praying for families, because families are under attack. But when we stand as a church and pray for families, God is going to see us through. A strong family gives us a strong church. A strong family gives us a strong country. Gishuki Washira, Darubini. Na mtazamaji, tusalie kwenye muktadha huo wa uzalishaji chakula, ambapo serikali inatarajiwa kuandaa kongamano la wadau muhimu katika sekta ya kahawa mwishoni mwa mwezi huu kuzungumzia utekelezaji wa marekebisho muhimu katika sekta hiyo. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa kongamano hilo litawaleta pamoja wawakilishi wa wakulima wa kahawa, magavana, wabunge, mawaziri na wadau mbalimbali katika sekta ya kahawa kuangazia marekebisho yaliyopendekezwa sekta hiyo.
Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo, kwa sasa kahawa inapandwa katika kaunti 31 na wakulima wa viwango viwili, wakiwemo wale wa mashamba madogo madogo na wale wa mashamba makubwa. Sekta hiyo ndogo inawanufaisha takriban watu milioni 5. Serikali sasa imeanza mikakati ya kufufua sekta hiyo kupitia kwa mazungumzo miongoni mwa wadau wakuu katika sekta hiyo. The purpose of that stakeholders conference is to agree. It's a 3-day conference, is to agree what is to be done, so that once we have agreed on the reforms, the members of the National Assembly and the Senate President will take it up from there. Wakati wa ziara katika eneo bunge la Mathira katika kaunti ya Nyeri, ilibainika kuwa bado kuna haja ya kuratibu sheria za kuwakinga wakulima kutokana na madalali. In the 70s and the 80s, this crop was the real thing. It had a lot of credibility. Any head teacher would allow any child whose father had coffee to continue learning without paying school fees. Wakati huo huo, ilifichuliwa kuwa mipango inaratibiwa ya kutafuta suluhu mwafaka la kufanikisha uuzaji wa moja kwa moja wa majani chai ya humu nchini na kuongeza thamani kupitia kwa shirika la ustawishaji wa majani chai nchini. We are in discussions with KTDA, we are in discussion with the Tea Board of Kenya, we are in discussion with the county governments and the national government on how we can assist our factories with KTDA to enhance their capacity so that they can install a production line for orthodox tea. Chini ya agizo la Rais nambari 1 la mwaka 2023, Rais William Ruto alimtwika naibu wake jukumu la kuongoza juhudi za kufanya marekebisho muhimu katika sekta ya umma. Naibu Rais amefanya mazungumzo kadhaa na makundi madogo madogo, likiwemo kundi maalum la wabunge linaloshughulikia marekebisho katika sekta ndogo za kahawa na majani chai. Na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliungana na waumini katika kanisa la Katoliki la St. Francis of Assisi eneo bunge la Nyali katika kaunti ya Mombasa kusherehekea Jumapili ya Pasaka. Rais mstaafu aliandamana na mkewe Margaret Kenyatta. Hakuwahutubia wakati wa misa hiyo ambayo iliisha kwa mchango. Hii ilikuwa mara yake ya kwanza kuonekana hadharani tangu muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuanza maandamano dhidi ya serikali kulalamikia hali ya ugumu wa maisha. Nazo jumbe za amani na upendo zilishamiri katika makanisa tofauti humu nchini na pia ng'ambo, huku waumini wa Kikristo wakijumuika kusherehekea Pasaka. Maaskofu katika jumbe zao za Pasaka kwa waumini walitoa wito wa kuenezwa kwa upendo na uvumilivu katika jamii. Mwanahabari wetu Jacqueline Masharia alihudhuria baadhi ya misa hizo hapa jijini Nairobi na kutuandalia taarifa hiyo. Katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi, waumini walisherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo kwa nyimbo na densi, wakiongozwa na askofu mkuu wa eneo la Nairobi, Philip Anyolo. Kwa waumini wa Kikatoliki, kilikuwa kilele cha kipindi cha Kwaresma cha mfungo wa siku 40 na toba. We want to appeal to all our leaders. Even now, as we talk about various leaderships of the party, ruling parties or government and other oppositional parties, want to talk to them that they may manage our country in a way that people will live loving one another. Katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi, mamia ya waumini walijumuika kwa ibada ya Jumapili ya Pasaka, huku mahubiri yakitolewa na askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit. Hapa pia ujumbe wa amani ulisheheni mahubiri yake. As a people, as a nation, let us not disrupt our peace, because it is a peace of Christ in us. We need peace in our nation, peace of mind, peace in our families,
peace in our communities. Katika kaunti ya Mombasa, Askofu Mkuu Martin Kivuva aliwahimiza wanasiasa kukumbatia wito wa mazungumzo kati ya serikali na upinzani bila masharti kwa kuweka mbele changamoto zinazokumba taifa hili. Talking is not about seeking personal benefits. We truly hope they will address the always uplift Kenyans. They should listen and solve the political hurdles that keep ailing us. Katika makao makuu ya kanisa Katoliki, Papa Mtakatifu Francis aliongoza misa katika kanisa la St. Peter's ambapo alitoa wito wa amani na maelewano katika nchi zilizoathirika na vita, ukame na hali ngumu ya maisha. Papa huyo mwenye umri wa miaka 86 alirejelea kazi yake baada ya kulazwa hospitalini siku za hivi majuzi kutokana na ugonjwa wa bronchitis. Akiwahutubia zaidi ya waumini 45,000, kiongozi huyo wa kanisa Katoliki alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kufanya juhudi kumaliza vita, migogoro na umwagikaji wa damu ulimwenguni, hususan katika nchi za Syria, Russia, Israeli, Palestina, Haiti, Ethiopia, Sudan na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jacqueline Masharia, Darubini, Wikendi. Naam, mtazamaji, 8 dakika zimekatika ndani ya saa 1 unatazama Darubini Wikendi, lakini ni muda wangu mimi kupumzika kidogo tu. Usiende mbali, narudi na mengi zaidi. Kupata sikiza tune hii ya missed call, bonyeza *811 *961 hash. Juzi mimi ninakuja, ninatoka nje, ninawacha simu hapo. Nikirudi kutoka raundi napata 4 missed call ya kutoka kwa bibi. Nikimuuliza ulikuwa unapiga unasema nini? Ananiambia eti alikuwa ananipigia, aniambie nimesahau simu. Kumbe bibi ananipenda na mimi. Ili kupata sikiza tune hiyo ya missed call, kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *961 hash. *811 *961 hash. Maikuwa kuua, ilikuwa pesa. I was listening to things that were just amusing and like, really? Okay, yes, you say that I gave you money. What money? You know, when a murder happens in a family, you know, a spouse has died, the obvious automatic suspect is the other spouse. Naam, karibu tena. Baadhi ya walioaga dunia na manusura kwenye ajali iliyotokea mapema jana huko Migori wametambuliwa, huku familia zilizowapoteza wapendwa wao zikianza mipango ya mazishi. Miongoni mwa waliopoteza maisha ni Kasisi Felix Odhiambo Odwor wa parokia ya St. Peter's Urban Migori. Marehemu ametajwa kuwa mtu mwadilifu aliyejitolea mhanga katika kueneza Injili. Siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi Aprili, saa 1:30 asubuhi itasalia milele akilini mwa wakazi wengi wa kaunti ya Migori, haswa wale waliowapoteza wapendwa wao katika ajali ya barabarani. Idadi ya walioangamia kufuatia ajali hiyo sasa imeongezeka hadi 9 baada ya manusura mmoja kuaga dunia katika hospitali kuu ya kaunti ya Migori ambako alikuwa akipokea matibabu. Akithibitisha idadi ya waliofariki, komanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Suna Magharibi Elizabeth Walukoba alisema watu 8 wangali wanapokea matibabu. Miongoni mwa waliofariki ni Kasisi Felix Odhiambo Odwor wa kanisa la Kianglikana la Kenya parokia ya St. Peter kaunti ya Migori. Yesterday we are hit by sad news from the Diocese of Southern Nyanza, where 3 of our beloved perished in a road accident.
the Reverend Captain Felix Odhiambo, his son and nephew. Viongozi wa parokia hiyo wamemtaja marehemu kuwa mtu mnyenyekevu na mwenye bidii. Mwanamke mmoja pia alitumbukia kwenye mto Migori wakati wa ajali hiyo. Dereva wa gari hilo Peter Ndua aliye na umri wa miaka 36 ni miongoni mwa walionusurika, ingawa alijeruhiwa vibaya kichwani na amelazwa katika chumba cha wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Na mtazamaji wanasema ajali haina kinga, lakini pia chungu ikizidi chungu si chungu tena bali ni shubili. Twawaombea Mungu awape imani familia zote ambazo zimeweza kupoteza jamaa zao kwenye ajali hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba serikali imepeleka kundi la maafisa wa usalama huko Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi ili kuchunguza ghasia zilizozuka mjini humo Jumamosi usiku kuhusiana na mauaji ya watu wawili. Ghasia hizo zilichochewa na mauaji ya mtu mmoja juma lililopita na kuuawa kwa mtu mwingine aliyepigwa risasi kimakosa na polisi wakati wa maandamano hayo. Wakazi waliokuwa na ghadhabu usiku wa Jumamosi walivamia mji wenye shughuli nyingi wa Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi. Shughuli zilitatizwa mjini humo huku waandamanaji wakishinikiza kukamatwa kwa washukiwa waliohusika na mauaji ya mkazi mmoja juma lililopita. Tunataka mtembea apate justice kwa sababu tumekaa kwa 1 month kama hatujamfika. Wakazi waliokuwa na hasira walichukua mwili wa marehemu kutoka katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Chuka na kuutupa mjini Chuka, ambapo walifunga barabara kadhaa ikiwemo barabara kuu ya Embu Meru. Tulikuwa tunangojea kama wenye walifanya kitendo watakuwa wameshikwa. Sasa kwa hizo siku zote zenye zinaisha tukaona bado hakuna hatua. Maandamano hayo yaliwavutia maafisa wa usalama ambao walilazimika kurusha vitoa machozi. Walifyatua risasi angani wakijaribu kuwatawanya waandamanaji, na hapo ndipo walipompiga risasi kimakosa mhudumu mmoja wa bodaboda. Waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki kupitia mtandao wa Twitter aliwahakikishia wakazi kwa uchunguzi utafanywa bila mapendeleo, huku akitoa wito wa kudumishwa kwa utulivu. Alizifariji familia za waliouawa huku akitahadharisha kuwa wale watakaopatikana na hatia watakabiliwa kuambatana na sheria. Na kundi moja la vijana humu nchini linaitaka serikali kuimarisha mikakati ya kukabiliana na visa vya kujitoa uhai na kubuni sera zitakazoshughulikia vyema matatizo ya akili. Kundi hilo kwa jina Iko Okay Not to be Okay kilisema visa hivyo vingi vinasababishwa na matatizo ya kiakili. Watetezi wa afya ya akili wanawahimiza Wakenya hususan vijana kuzungumzia changamoto zinazowakabili ili kujiepusha kutokana na fikra za kujitoa uhai. Chini ya kundi kwa jina It's Okay Not to be Okay, kundi la vijana liliendesha baiskeli kutoka jijini Nairobi hadi Meru kutetea kuimarishwa kwa mikakati ya kukabiliana na visa vya kujitoa uhai. When you start handling a person who is going through mental issues as a criminal, then you've not solved the root cause. So tunaomba sana kuongea na stakeholders wetu including government to try and find a way that we can be able to help our young people and even people who are suicidal, so that before we start treating you as a criminal, let's find the root cause tukusaidie. Tunataka kureduce stigmatization, watu kuitwa majina na hata discrimination, kwa sababu ukiona mtu kiso imepunguka kidogo unaona watu wanaanza kumhepa badala ya kumsaidia. Sasa hata anakuwa na shida zaidi. Kundi hilo lililalamikia ukosefu wa uhamasisho kuhusu matatizo ya afya ya akili na athari ya unyanyapaa kwa waathiriwa katika vituo vya marekebisho. Tushikilie environmental wellness. Wakati huo huo, mtu mmoja mwenye umri wa miaka 23 amejitoa uhai katika kata ndogo ya Magena, eneo la Bomachoge Borabu, kwenye kile kinachodaiwa kuwa mzozo wa familia. Mwili wake ulipatikana ukining'inia kutoka kwa paa ya nyumba yake. Kwa ushirikiano wa OCS Magena, hisi ya Kenya, na wakati wa Magena tumeshirikiana, tumekomoa nyumba. Tumeingia ndani, tumepata amening'inia kwa truss shoe, amejifunga na kamba ya manila. Lakini kwa bahati mbaya alikuwa amekufa hapo kwa sababu. Mwili wa marehemu ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya kaunti ndogo ya Ogembo na uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha kifo hicho. Arnold Feather, Darubini, Wikendi.
Tukitoka Machoge tuingie kaunti ya Kisumu ambapo wakazi wa mji wa Kisumu wamesherehekea sikukuu ya Pasaka kwa njia ya kipekee baada ya idara ya biashara, utalii na mauzo ya kaunti hiyo kuandaa tamasha ya siku 4 ya kutangaza shughuli za utalii katika kaunti hiyo. Tamasha hiyo kwa jina Kisumu Fish Fiesta imewapa wafanyabiashara wa samaki na wahusika wa maonyesho katika kaunti hiyo fursa ya kuonyesha bidhaa za kitamaduni zilizotengenezwa kutokana na malighafi ya eneo hilo, jinsi Wycliffe Okech anavyotusimulia. Wakazi wa kaunti ya Kisumu na viunga vyake walimiminika katika ufuo wa umma wa Dunga Hippo Point mjini Kisumu kwa tamasha ya samaki ya Kisumu. Hafla inayolenga kupiga jeki shughuli za utalii wa humu nchini. I'm very much happy. All the events that are happening here, they're just marvelous. They're just capiche. They're wow. I can't say anything beyond this because I'm just happy. Wafanyabiashara na wahusika wa maonyesho kutoka ndani na nje ya mji huo walichukua fursa ya tamasha hiyo siku 4 iliyoanza Alhamisi, huku wakitandaza na kuuza bidhaa mbalimbali zilizotengenezwa kutokana na malighafi ya eneo hilo kama vile magugu ya maji na samaki waliokaushwa. Before Fish Fiesta tulikuwa tunauza but hiyo time tulikuwa tunauza weekends, ndio tulikuwa tunauza most. Alafu sasa hii time ya Fiesta pia tunauza vizuri. Hali ya biashara okay, at least tunapata wageni kidogo. Wageni wanapatikana. Densi za kitamaduni, miereka na mashindano kama ya vita miongoni mwa shughuli nyingine pia yalishirikishwa kwenye tamasha hiyo na kufurahisha wakazi. When I heard of Fish Fiesta, I thought I would just be coming here to eat fish and see nothing else. But then I realized, hey, there is quite a bit of things that people were not expecting to see here. So I think if there will be another one next time, like next year, then I'll come earlier. Serikali ya kaunti ya Kisumu imetaja tamasha hiyo kuwa mwanzo wa juhudi za kina za kutangaza mji huo kuwa kivutio kikubwa cha watalii hususan katika eneo la magharibi ya Kenya. The main aim is to revamp our trade. We also want to change the narrative that people think Kisumu is not a destination for tourism. We want to change that narrative and make people realize that Kisumu is the place to be. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Okech. Na shukran sana Wycliffe Okech kwa taarifa hiyo. Na usimamizi wa hospitali ya Kihara level 4 na serikali ya kaunti ya Kiambu zinamulikwa kwa kutoa huduma duni kwa wagonjwa. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa magatuzi. Hospitali hii ya Kihara level 4 imesalia mahame. Inadaiwa kuwa haina wahudumu wa afya wa kutosha kuwahudumia wakazi wa wadi ya Kihara. Wakazi wa wadi hiyo sasa wanatoa wito kwa gavana Kimani Wamatangi kuikarabati hospitali hiyo iliyoko eneo bunge la Kiamba. Kufika hapa nimekuta huduma ziko chini sana. Nimepembeleza tu kwa kasha, nimepembeleza daktari ili at least nipate matibabu. Barabara ni giza na hiyo si ndio inahudumia wagonjwa wengi sana. Ukitembea hapa nje kuna masaa mama anakuja hapa nje kujifungua, unapata mama anajifungulia hapa kwa gate. We have a very big issue with the hospital, the management of the hospital, the governor. There is no medicine, there is no lights, there is no any services that is being given here, no staff. The staff, like right now as we talk, the staff have 5 months. They have not been paid salaries. Kwingineko, wamiliki wa mabaa ambayo hawafuati sheria wametahadharishwa na bodi ya vinywaji na vileo ya Meru. Haya yanajiri kukiwa na ongezeko la vituo vinavyowahudumia kinyume cha sheria. Wine and spirit inatakikana ifunguliwe kitu saa 4. Mtu akikuja anunue abebe akatumie nyumbani au pale ingine. Lakini imekuwa na imefika kiwango ya mtu kuweka mpaka counter na stuire mule viasina tabu na nawekewa nusu, nawekewa na changanyikiwa na changanya na sonda na vitu vingine. Hii haitakikani. Serikali ya kaunti ya Busia kupitia idara ya kilimo sasa imeanza ufufuzi wa mabwiwi ya samaki katika kaunti ndogo zote 7 za kaunti hiyo katika juhudi za kupiga jeki uvuvi wa samaki. Aidha, mpango huo unakusudiwa kuhakikisha kiwango cha uzalishaji wa chakula kinaongezeka kwa kufanya mabadiliko katika sekta ya kilimo.
Hatimaye shule ya upili ya wasichana ya Limuru katika kaunti ya Kiambu inaadhimisha miaka 100 tangu kuanzishwa mnamo mwaka 1922. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Teresa Mwangi, shule hiyo inahitaji takriban shilingi milioni 200 kujenga madarasa mapya na kukarabati shule hiyo. The school has actually grown from 4 girls and daughters of McDonald. It is now accommodating 2,063 girls. There are so many old girls who have passed in the hands of this school, great school. So it is only fair that they come back and help expand the school so that it can be able to help generations and generations. Nilisikia vibaya kwa sababu nilikuwa na mali zangu, lakini venye mama alipasa hawakutaka kunisaidia tena. Pesa wao walikuwa wamesanya, walikula, hawakunitumia. Wakaniambia huku nyumbani saidiwa na mwenye huwa naishi na yeye. Na babu na yeye alikuwa na pesa, alikuwa ashagonjeka, na yeye tu alikuwa ananisupport peke yake. So nika give up hadi venye nipatana na baba huyo mtoto. Akanidanganya tutaishi na yeye, lakini after 1 year Darubini Wikendi michezo inaletwa kwako na Mozart Bet. Kurumisha ndege. Aviator instant game. Be a daring pilot and earn by how much high you can lift the plane. The higher you fly, the higher your win. The sky is the limit. Mozart Bet. Naam, karibu sana katika Darubini Wikendi michezo. Mimi ni Lemoka na tuanze na taarifa za raga ambapo timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande imemaliza katika nafasi ya 10 kwenye mkondo wa Singapore. Walikokotwa ubingwa waliotoa ubingwa mwaka 2016. Shujaa ilishindwa na Uhispania katika fainali ya kuwania nafasi ya 9 baada ya kufuzu kwa kuzishinda Canada kwenye robo fainali na Japan kwenye nusu fainali. Tizama jinsi mambo yalivyokuwa. Kenya Shujaa ilipoteza fursa ya kumaliza katika nafasi ya 9 kwenye mkondo wa Singapore msururu wa raga duniani baada ya kushindwa na Uhispania alama 26 kwa 10 kwenye fainali. Licha ya kufuzu kwenye fainali kwa urahisi, Shujaa ilijipatia try 2 pekee dhidi ya Uhispania kupitia kwa Alvin Otieno na Edmund Anya. Kenya, Alvin Otieno, chalk it up for number 50s. Good. Mata napping this time, and we've seen him dart down that sideline so many times. Even if you catch up to him, you've got a big job to do to try and stop that powerhouse. Congratulations, Alvin Otieno. 5-0, all yours. Uhispania ilijipatia try 4 na conversion 3. Kenya ilianza siku ya pili ya mkondo huo kwa kuishinda Canada alama 28 kwa 14 kwenye mechi ya robo finali. Timu hiyo ilijipatia try 4 dhidi ya Canada kupitia kwa George Angeyo, Brian Tanga, Kevin Wekesa na Edmund Anya na conversion 4 za Anthony Omondi na Daniel Tabu. Ushindi huo ulifuzisha kwa nusu finali dhidi ya Japan na Kenya ikashinda nusu finali hiyo alama 40 kwa 7. The big 5, the lion, the leopard, the rhino, the elephant, and Alvin Otieno. George Angeyo, Alvin Otieno, Anthony Omondi, Johnston Olindi na John Okoth waliipa Kenya try hizo, nao Daniel Tabu na Anthony Omondi wakaongeza alama za conversion. Shujaa sasa itarejea nyumbani kujiandaa kwa mikondo miwili ya mwisho ya msimu huu itakayoandaliwa kwenye miji ya Toulouse na London mwezi Mei. On the wing, whether you're the passer or the one wrapping around, it's so beautiful.
Na katika makala ya chess ni kwamba makala ya 31 ya mashindano ya chess ya Kenya Open yaliingia siku ya 4 leo jioni Nairobi, ambapo raundi ya 7 na 8 zilichezwa. Makala ya mwaka huu yamewavutia wachezaji 374 kutoka mataifa 19. Baada ya raundi 6 za mwanzo za mashindano ya chess ya Kenya Open, ambapo wachezaji wenye hadhi ya Grandmaster walikutana, Timur Gareyev aliyepigiwa upato kutoa ubingwa aliongoza kwa kujipatia alama kamili baada ya kumshinda Pavel Pankratov wa Urusi. Kwenye mechi baina ya wachezaji wawili wa Misri, Grandmaster Fozi Adham alimzidi maarifa Grandmaster Hesham Abdelrahman, huku mchezaji mwenye umri wa miaka 17 mwenye hadhi ya International Master Samat Aditi akitoka sare na Grandmaster Eltaj Safali. Kwenye upande wa kinadada, GM Josephine Heinemann wa Ujerumani anaongoza kwa alama kamili sawa na GM Shahenda Wafa wa Misri. Mchezaji mwenye umri wa miaka 20 Banel Mahango mwenye hadhi ya FIDE Master kutoka Mpumalanga, Afrika Kusini alimshinda Andrew Kayonde wa Zambia. Mwaka 2018 Muhango alitoa nishani ya shaba kwenye mashindano ya bara Afrika kwa chipukizi, kitengo cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 16 huko Kisumu, na kutuzwa hadhi ya Candidate Master. Kwenye upande wa kinadada, Masi Ingado mwenye umri wa miaka 19 alitoka sare na Gloria Jumba aliyeshiriki kwenye mashindano ya Olimpiki mara 6, naye Nicole Albright akamzidi maarifa bingwa mashindano ya dunia mwaka 2021 Madelta Glenda. Masi alitoa nishani ya dhahabu kwenye mashindano baina ya shule za bara Afrika mwaka 2021, kitengo cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. One of the aim of this tournament was to gauge our progress as a federation. We have met in terms of quality, and when I see players getting very good scores against international grandmasters, the national masters, it really gives me joy, because it means as a federation we are growing and we are now achieving a world-class status. Mashindano haya raundi 9 yatakamilika kesho. Na risala za rambirambi zimeendelea kumiminika kufuatia kifo cha naibu wa pili wa mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki humu nchini na kinara wa shirikisho la mpira wa wavu humu nchini, Waithaka Kioni. Kioni aliaga dunia leo asubuhi mjini Nairobi baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, kinara wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki humu nchini Paul Tergat alisema taifa limempoteza kiongozi shupavu wa mpira wa wavu kwa muda wa miaka mingi sana. Kioni alikuwa pia naibu kinara shirikisho la mpira wa wavu barani Afrika CAVB baada ya kuhifadhi wadhifa huo miaka 2 iliyopita. Waziri wa michezo Babu Namwamba alituma risala zake za rambirambi kwa familia ya Kioni, huku akimtaja kuwa kiongozi wa kuigwa na kupigwa mfano katika fani ya michezo, hususan fani ya mpira wa wavu. He's been a mentor to many. He's played a key role to putting Kenya on the map where it is now, right on top of Africa, and threatening to get to the higher echelons in the world ranking. He has mentored us when we were players. Now I'm a coach. He gave me the chance to be a national team coach. He was now showing me how I can be the leader of this volleyball family. And a sad moment for me in particular, because this news came when we are playing my tournament. He has actually cultivated a lot of volleyball in Kenya. He has gone to grassroots to get girls who are so disadvantaged to play the game. He has also mentored leaders who are actually walking in his footsteps to put volleyball on the world. He actually took Kenya for the first time to participate in the World Championship in Japan. Na kwa niaba ya shirika la utangazaji humu nchini KBC na wale wote waliomuenzi Kioni, tunasema hewala na makiwa kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa mwenda zake Kioni.
Shirikisho la ndondi humu nchini BFK limewachagua mabondia 21, wanaume 13 na wanawake 8 kabla ya mashindano ya kanda ya 3 yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 22 mwezi huu mjini Dar es Salaam, Tanzania. Kikosi cha Kenya kinafanya mazoezi katika ukumbi wa Mathare Depot kujiandaa kwa mashindano hayo ya kanda ya 3. Baadhi ya mabondia maarufu katika kikosi cha wanaume ni Shafi Bakari, David Karanja, Boniface Mugunde na hali kadhalika Samuel Njau, huku kikosi cha wanawake kikijumuisha Christine Ongare, Friza Anyango, Amina Martha na bondia mzoefu Elizabeth Andiego. Kenya ilimaliza ya pili kwenye mashindano ya mwaka jana yaliyoandaliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kujinyakulia jumla ya nishani 18, huku wenyeji DRC wakinyakua ubingwa huo. Timu imekuwa ikiendelea vizuri na mazoezi. Baada ya timu ya kinadada kutoka kule India tumekuja na tukaanza mazoezi moja kwa moja tukiwa pamoja na timu ya wanaume ambao pia watakuwa wanatumia mashindano haya kama maandalizi ya ubingwa wa dunia wa mchezo wa upande wa kina wanaume ambao itaanza tarehe 1 mwezi wa 5. Nishapata challenges mob kwa zone 3, so na work more extra hard na believe still ndoto yangu hata bado kama nitapata gold in Africa bado nitakuwa sijatimiza ndoto yangu. Juu ndoto yangu ni wa foreign, wachana na Africa. Tunaendelea na preparation yetu which is okay na tunashukuru God. It's not rahisi. Si rahisi. You have to put your heart. Unaweka hati yako yote hapa. Na tunafika mwisho sana wa Darubini Wikendi Michezo. Shukrani sana. Na hapo Kamche Menza, sina la ziada ila kutamatisha michezo usiku wa leo. Kumbuka timu ya FC Leopards ilitoka sare na Kenya Police, na pia kuna ligi ambazo zinaendelea. Leeds na Crystal Palace. Crystal Palace waliandikisha ushindi wa magoli 5-1, ilhali Liverpool na Arsenal, mechi hiyo inazidi kunoga. Kwa sasa Arsenal iko mbele kwa mabao 2-1. Mpaka hapo tufanye vivi hivi tena hiyo kesho muda wa saa kama wa leo. Shukrani tena sana. Mimi ni Lemoka na nimetoka. Darubini Wikendi Michezo imeletwa kwako na Mozart Bet. Kurumisha ndege. Aviator Instant Game. Be a daring pilot and earn by how much high you can lift the plane. The higher you fly, the higher your win. The sky is the limit. Mozart Bet. Na mtazamaji, kwa niaba ya kikosi kizima kilichoweza kutayarisha taarifa za Darubini Wikendi jioni hii leo, niruhusu nikutakie njozi njema na juma jema kwa jumla, vile sherehe za Pasaka za kukata na shoka. Mimi ni Kamche Menza, wa ishara amekuwa ni Lensa Odingo. Kumbuka na kuenzi. Kwa heri.